Jambo. Sasa sina zungumza. Sikininga dionana bwana. Mimi niko kijijini. Nafuga ng'ombe na kulima mananasi. Kwa karibuni sana. Wewe bwana amekuja kwangu kuja kunisalimia. Kunionyesha mafanikio aliyoyapata na nimempongeza. Nimpongeza sana kwa sababu na nilisema pale mbele ya waziri, wa Tanzania tulikuwa tunakosa furaha. Tunakosa furaha kwa sababu tunakosa yale mambo ya kwenye michezo tunayopenda sana. Tunakosa mambo yanapata vikombe. Tumekuwa na ukame mkubwa wa vikombe kwa miaka kadhaa sasa. Lakini angalau sasa bwana kwenye soka hii ametuinua, ametupa hiyo ni kwa jambo sauti naiomba. Bwana ametuinua, ametupa furaha. Kwa nimempongeza kwa mafanikio ambayo ameyafikia, lakini na nimerudia maneno nilimwambia pale Kinshasa kukutana kwamba alenge juu zaidi. Alenge juu zaidi, na kwenye mpira yeye shabaha yake iwe ni kwenda kucheza kwenye ligi kubwa hizo za Ulaya. Wote sisi watu wote wanakwenda Ulaya, na mwelekeo ndio huo. Kuna timu kadhaa za Ulaya zinamuomba aende akacheze huko. Kwa hiyo mimi nilisema namtakia baraka. Namtakia baraka, maana yeye akienda kule ikiwa kila Jumamosi na sisi tukiangalia kwenye runinga pale namuona mbwana na tikisa nyavu kule. Kwa kwetu sisi ni jambo la fahari. Kwa hiyo kwa furaha, jambo la fahari. Kwa hiyo nimemtakia kila laheri. Nimeomba tu wizara, waziri mwana michezo, mpenzi wa michezo, na baba yake alikuwa mpenzi wa michezo. Kwa hiyo mshahara umerudi kule unapostahili. Kwa hiyo mambo kama waziri naye ndio tumaini letu sana. Waone namna gani wanaendelea kumsaidia ili aweze kufanikiwa zaidi. Kwa bwana, kwa niaba yangu mimi mwenyewe ya chama tawala tunakupongeza sana. Hongera. Habari zenu? Nijifunze kusema sasa. Wewe umezoea kufanya mazoezi kwa ndani. Funga magoli. Uwanja mwingine. Nadhani kama nilivyosema mara ya kwanza kwamba nimekutana na mheshimiwa rais mstaafu Kinshasa, na kuna maneno aliniambia ambayo yalikuwa ni mazuri na yalinijenga kwa kweli, na nafikiri yalinisaidia kwa kiasi kimoja katika mafanikio ambayo nimeyapata. La pili, labda nipende kuishukuru serikali kwa jinsi wanavyonionyesha kwamba wako pamoja na mimi katika kila hatua ambayo naipitia. Ni hayo.